hana pesa ya kununua mshwaji, lakini aweza kupata kijiti kwa mshwaji ya hakikisha tu unachapa hiyo, unachapa maji kwa kina, unasmile, unaonyesha kila mtu kama tuko sawa, hakuna mtu atajua nini inaendelea. It's all about mentality. Hello? If you can hear me, say I hear you. If you can hear me, say I hear you. So I came to tell somebody today, wake up. You are richer than what you think. You are blessed than what you think. You have been elevated than where you think you are. Mungu amekuinua kiwango cha ufikiri. Amen. Kwa hivyo jikubali. Mpatie Bwana makofi kidogo. Apandaye mbegu ndogo atakuna ndogo. Mungu akusaidie ubadilishe mafikara. Na Biblia inasema Yesu akawa amesimama siku moja, akaona watu wakitoa, na mama mmoja akaja akaweka senti mbili. Unajua senti mbili siku hizi Kenya hakuna masenti. Senti hazifanyi kazi Kenya, zilifanya kitambo. Akaweka senti mbili, na alipoweka, na watu wengine walikuwa wanatoa vitu nzito nzito, lakini Yesu akasema mjane huyu ametoa nyingi kuliko wengine kwa sababu ametoa kiasi ambao alikuwa nayo. Am I talking to somebody? Naomba leo Mungu akusaidie utoe akili zako kwa kuangalia kwa kenye utabaki nacho. Taka sana kujua kenye kitakuja kupitia kenye pepea. Haleluya. Nikaamurishwa siku moja kutoa suti yangu. Na hiyo suti nilikuwa naipenda sana. Nikaamurishwa niitoe, niipeane. Nikang'ang'ana kwa roho yangu sana nisipeane. Ilikuwa suti ya kala nzuri sana ambayo nilipenda sana. Kila mara nikienda kwa ofisi wananiambia, "Mpatie huyo ndugu hiyo suti." Nasema hii suti siwezi kuipeana. Napigana kwa moyo wangu siwezi kuipeana. Napigana kwa moyo wangu siwezi kuipeana. Siku moja tu asubuhi nikaamka. Nikataka kuipaa. Nikasikia hiyo suti sio ya peana. Na unajua nani utaipea. Nikasema nitaivaa basi leo tu. Isiponipendeza. Naipeana. Nilipoiweka tu kwa meza kuweka pasi hivi. Nikasikia na kasika haikupendezi peana. Nao siwezi kupeana suti imeungua. Nao siwezi kuvaa suti imeungua. Kasika na ingine yenye nitaweka kwa hiyo meza unataka kuvaa, nao nitachoma. Nikasema Mungu, hii suti nilinunua at this amount. I will go and withdraw that money and give to that person, or go and buy the same suit. Allow me nipige pasi nyingine. Am I talking to somebody? Unachokinang'ania wakati moyo wako imeshazungumziwa sio chako. Hello. Saizi Roho Mtakatifu alikuambia babu peana hiyo gari kwa wini. Haijalishi kama kuna gari ingine ama hakuna. Ukinang'ania itaharibika na ifungie hizo tingine. Peana fungua njia. Amen. I'm talking to somebody. Yes. When God speaks to you, as long as your pastor did not interfere, as long as your friends did not interfere, unajua kuna mtu anakujaga anakuomba na akuombe. Habari ndugu yangu. Shiti. Tuko. Nyumbani vipi? Manema. Manema tu. Manema. Tunaamini neema leo inatusaidia kupata chakula. Hajakwambia umupe, lakini na wewe ameweka deni kwa dhamiri zako, huwezi kwenda bila kuacha neema. Wewe acha kwa naomba hivyo. Nasema ile kwambia iko high level ya kuitisha pesa. Yuko iko roho ya arambe. Daktari, unaondoka? Mungu wa mbinguni akubariki na ujazie mipaka na apanue mpaka yako. Unajua daktari, last time wakati nilibariki hiyo pesa ilipata kazi sana. Na kasmile akaishi. Kumbe
dhamiri zake zote zijiulize, baada ya maneno mazuri yote nitaenda bila kumwachia kitu wewe, acha roho ya kunyanyasa watu. Ah, wenda. Hello. So I came to tell you that giving, I'm just preparing you. Giving is out of sacrifice, not abundance. And giving is out of your own heart, not what you have been coerced or forced to do. Are we together? Are we together? Because that prayer that ended up being my heart. Na jua naogopaka kusema hiyo. Alipomaliza kuhubiri, pastor akasema nitatoesha. Huyo pastor akasimama, akasema tunaanza kutoa. Unakuja kutoa, anambia tuone pesa ngapi unatoa, unafungua ile. Wewe mwanamke anza na pesa hii hata unajua bei yake. Na hii pesa tu. Wewe rudi na pesa yako kwa cheki yako. Hey! Pastor Kroy akasema Niliandikwa wapi hapa jamani? Akanipigia simu akaniambia ndugu yangu hali niko naogopa hata mimi mwenyewe watanitoa suti yenye nimekutumia nani. Mchungaji anatoa watu vitu kwa madhabahu. Wewe ameleta hiyo kitu na kani kama ya dhahabu hiyo. Naona unatoa 500 toa hiyo. Ndugu yangu hii shati ni nzuri. Kesho akijeshwa dada kama una best dad acha. Utaua watu. Na vipofu kanisani. Amen! Hakuna amen. Mkora na wajinga. Kanisa ya mchungaji mkora na Wakristo. Tuache mchezo. Kama ni injili wakati inakugusa na huyo huyo Roho Mtakatifu mwenyewe anakuambia nini utafanya. Haleluya. Pastor Tumaini alikuwa anahubiri mahali. Alikuwa anahubiri mtu akakuja na kimbia na simu ya 100,000. Akamwambia mchungaji, na simu ya Pastor Tumaini ndio imemsumbua. Mchungaji chukua. Nimeamrisha nikupee. Akaniambia nilistuka. Nikasema Roho Mtakatifu. Kumbe unajua kile ninahitaji. Hautaamrisha wanipee nguo, nina nguo nyingi. Simu ndio ilikuwa inanisumbua. Umeamrisha nipewe simu. Amen. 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 Usiniletee Kenya utaamrishwa. Ukifika hii ndio tutakaa hii. Nimeachia pasta hiyo watch. Utarudi ukute ukifanya. Niliwaambia kwa mtu alirudi kwa Isa Solomon pesa. Sikuambia hiyo. Ameenda kutoa na fikiria anampea 50 bob, kumbe mmoja $50. Akirudi kwenda kwa dereva mfuko. Nimeacha $50 nikarudi na 50 bob. Akarudi kwa Solomon akajifanya, akamwambia mtu mwingine huyo ni mpe. Hello. Mungu atusaidie. Ukianza kutoa, acha moyo wako ndio unguzwe. Acha maneno ya watu yapotee. Enda mbele ya Mungu na ufungue moyo wako uwe wazi. Ujue ya kwamba baraka zako zinashikana na kutoa yako. Ngazi zako za kuinuliwa zinashikana na utoaji wako. Sasa ukipanda mbegu ndogo, Biblia inasema unavuna mavuno madogo. Na ili kwamba akafanua vizuri, amesema vizuri, mbegu ninayozungumzia ni sadaka. Kila mtu atoe kadiri na vile moyo wake unavyomwambia bila kusukumwa, lakini ukumbuke ndogo ni ndogo, kubwa ni kubwa. Haleluya. Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie leo. Nasema Mungu akusaidie leo. Sasa swali ni kwamba watu wengi, najua kwa maana nataka kufunza kuhusu dimensions of giving, kwa sababu watu wengi wanakuwa watoaji wazuri lakini wanatoa vibaya. Are we together? Nikiitisha watu ambao watatoa fungo la 10 wasimame hapa, inaitwa tahiri. Wakisimama hapa watoe tithe, na wewe usimame hapa unakuja na sadaka ya shukurani, you are standing in a wrong group. Unasimama kwa kikundi, una sadaka ndio, lakini unaiweka kwa mahali pabaya. That is why I want to teach the church to understand the dimensions of giving.
kuna ngazi kama sita za kutoa na nisheti uelewe ni gani unatoa. Tuko pamoja? Ili kwamba usijikute umeenda kutolea Mungu Isaka lakini bado umpeleke Moraya unampeleka Ngong Hills. Ngong Hills hakuna kondoo, utaua mtoko. Am I talking to somebody? Isaka, Isaac, ilibidi apeleke Moraya kwa sababu huko ndio mahali Mungu alichoa ameandaa tayari hiyo kondoo the ram ya kumkomboa. Are we together? Abraham angebadilisha mawazo aseme sitaenda tena Moraya. Acha niende kwa hiyo mlima nyingine. Alikuwa na uwa Isaac siku hiyo. Am I talking to somebody? But because he obeyed to go to Moriah, that's the reason why the miracle of not sacrificing Isaac took place. Nimekuja kukuambia wakati utajua ya kwamba sadaka hii inafaa kutolewa mahali fulani na sadaka hii inafaa kutolewa mahali fulani, hii inafaa kutolewa wakati fulani na hii ni ya wakati fulani na hii huwa haitolewi tena. Hello? Kuna sadaka zingine ambazo zilikuwa sadaka za sheria ya Musa huwa hatuzitoi tena. Tuko pamoja? Mmoja wapo ni hizo zenye tunafanyaga kwa harusi zetu. Unasikia mtu aseme utaleta mbuzi sijui tatu, moja tamwaga damu wapi sijui nini. Hizo ni mambo na masheria, hatutoaji hizo tena kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu imeshaokoa. Ni sadaka gani huwa tunatoa? Ni sadaka ambazo they are not under the law, but they are under the principles of giving. Am I talking to somebody? We give the offerings which are not under the Mosaic law, but which are under the principles of giving. What are those principles of giving? Manake kuwa tunatoa sadaka, kama kuwa pamoja ilu mkone yoko nifanyi hindi. Najwa nongine sadaka, wengi wanaweza kupoteza mawazo haraka, majua wanafikiria baada ya hii, mchungaji atatoa isha. Ah, sitatoa isha. Kwa ya mkone yoko vinyoni kwa jina la Yesu. Nakwambia sadaka tunazozitoa ni sadaka zilizotolewa kabla Musa kuja. Halo? Na hizo ambazo zilizoletwa na Yesu. Tuko pamoja? Kwa hivyo utaelewa ya kwamba sadaka zilizopewa Musa sheria, hizo za sheria hatuzitoi. Amen. Na ndio utaniuliza tithe. Tithe was given to Moses as a law. No. Tithe was before Moses. Abraham gave his tithe. Isaac gave his tithe. Jacob gave his tithe. Am I talking to somebody? So Moses came after tithe. Fungo ya kumi ilikuwa kabla ya Musa. Kwa hivyo sio sadaka ya sheria, ni principle of giving. Come on and scare, sema na scare. Kama unanisikia sema nasikia. Amen. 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 Hallelujah. I say hallelujah. Amen. So, the first one is called first fruit. The first dimension of giving is called first fruit. In the book of Proverbs 3, 9 and 10, the Bible says, honor the Lord with your wealth, utajiri. Honor your God with your wealth and with the first fruit of all your produce. Then your barns will be filled with plenty and your bag will be bursting with wine. Sijui kama kuna mtu kuna Biblia ya Kiswahili atusomea haraka hapo. Biblia ya Kiswahili kama kuna yote ambayo iko nayo. Mithali 3:9-10. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Tuangaliane kwa uso, tuache kuangalia kwa Biblia. Hapo ndio mahali macho inaishia kwa Biblia. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Mimi najua mchungaji mwenye alikuwa anafanya kiapo ya harusi. Wakamwambia sema mimi fulani ninaapa ninakuchukua wewe kama mke wangu kila chochote nili
nipe nacho. Akasema, sio pesa zangu. Lakini unamchukua awe mke wako wakati ni unangorota yuko karibu yako, lakini sio pesa zako. Man, let me tell you this for free. If you have a secret that your wife does not know home, ukigorota anachukua simu yako, ukigorota anachukua wallet yako. Sasa kwa kweli kana na hayo, uwe tu mtu mtakatifu mkamilifu na mwoneze ukweli. Wamejua kama fingerprint ndio password. Una morota na naiwe. Akikosa hii ataweka hii. Akimusikilia kwa hii, anaanza kuimba pasta na mwambia, I'm here. I'm not here. I'm opening your phone. Hello. So just be true to yourself. Aha. Hello. Honor your God with your wealth. Mheshimu Mungu kwa mali yako. Sasa swali ni hili. Mwenye anakuwekaga usinzie, ukimpita pesa zako. Akikataa usiamke. Acha niwaambie. This is true. Goma, Goma ndio mahali nitoka. Sasa hizi Goma ndio niliomba natumikia. Goma kuna hiyo inaitwa volcano. Kuna Nyiragongo, kuna Nyamulagira, kuna Karisimbi, ziko nyingi sana. And they are active. In 201, moja ilimwagikaga. Na ikimwaga, mzee moja alikuwa Rwanda. Familia yake ilikuwa Goma. Na kwa huo muda hakukuwa na mawasiliano ya simu. Alianza naambia mke wake hawana pesa. Na kumbe wana pesa nyingi na ameziweka zote ndani ya kiatu fulani. Hiyo kiatu huyo mzee wa haimai. Ni kiatu kingine hapo, buti kubwa, ameweka pendura huko ndani na akajiweka chini ya meza ya huko kwa bedroom. Mahali mada anaweza kufikiria. Volkano lipokuja, madam akaokoa watoto. Akakimbia wakafika Rwanda mahali mzee yuko. Mzee alipomuona tu akamuuliza, umeokoa nini na nini? Akamwambia watoto. Akamuuliza nyumba imeungua. Akasema ndio mzee akatrai. Mzee alipoamuka, anaamuka akamuuliza nini mzee? Ajui tena kitu kingine, anasema tu kiatu chini ya meza na anatrai. Ambia mume wako.
ambia mke wako. Na siku Mungu atakuleta muanze kumwambia mwambie utaniambia kila kitu hasa aliniambia. If you hear me say amen. Now first fruit. Honor God with first fruit. What is first fruit? So that I may just tell you that one, and if time will allow me to move quickly to the second one. What is first fruit? First fruit. What is it? First fruit is a biblical principle that was practiced, and it is practiced, and it emphasized throughout. It was emphasized throughout the Bible. It began with Abel. Are we together? It began with Abel, which means it is not a law of Moses. Abel is the first person who gave the first fruit. Do you remember the story of Abel and Cain? Abel and Cain? Ndiye alikuwa mtu wa kwanza kwa Biblia kutoa first fruit. First fruit, malimbuko. Malimbuko ni nini? Ni hiyo uzao wa kwanza wa kazi yako, ama ya biashara yako, ama ya shamba yako, ama ya ufuko wako, ama ya chochote chako, na hata ya tumbo yako. Even your first child belongs to God. So what we do, we redeem the child. Do you hear me? We go before God. The truth is, you must go before God with a giving, a currency to say, Father, I am offering this as a first fruit on behalf of my child. Come on, let's get a skill. Niliwambia nitawafunza sio kwa sababu ninataka mnipee first fruit, lakini kwa sababu nataka mjue ukweli wa Biblia. Kama unamsikia sema amen.